Na nundu tui ai to be kendi on there ni boinde to minana kei no God. Ebuku ni da Genesis chapter 4. Genesis chapter 4. Manikomange imeasia na atamu amana eba mukawao. Amana eba mukawao. Mukawake. Ndoto Yesu ya umani imaanisha total exposure. Total exposure. Total exposure. Kwili exposivyo. Niganda onzu wa kuoneke uthine. Niganda malanga ma kumoneke chao uthine. Na asu o moneka no mundu la mumanana. Kwando ala mutwanite na ala matwawa na ala mukatwawa ai kumanana ku nikulakwe na full exposure aweze kudha niunje mbewa mundu nisi ndandhekea niunje mbewa mundu nisi ndangonga niunje mbewa mundu nisi ndambuthia nundu numbitikilite nebwa undu nebwa. Praise the Lord. Na kumanana na Ngai tikuku ate weyo kumanana na Ngai tikuku tuitikelekana kweli undu ni uwa kumuthaitha tuyalelu muno nakava kumbula kwako mwe God forgive me ando ingi mathenda kumanana na Ngai ko ni mamwefania me mutapasia ulawo. The true friend is the one that you can expose your failings and weaknesses ate weyo na yoba no kuitete with through nake with honest nake nikenda wize kuthia wiki na mbe wake nukina undu waile na ethe wandu kwitikila mawonzu maku ona kutethewa ni wendu katethewa ni mandiko manengetwe kulunga mundu lo no kwitikila ukani na evandu witikila kana be ukani weba ona wasoma no ya wachao mamana Ngai ndo mwese. God has something to say about your situation. Kati wa hakuna Ngai ola mulunga lunu wate Ngai. Lakini nukwenda kutinda naku. My friend wathi kwake kote with we honest about yourself. Kote with we honest about yourself. Ningu mudhangasia muno kusoma ndeto ya Ngai nikiyo na nikisio kisio cha kuisisi. Asifiwe Yesu Kristo. Kini kisisio chao kisio uisia isie ukesa kuivanga weka leundu yobo kwenda uivange. And there you need to be honest with God. We are failing in our worship. We are failing in our worship. We really are failing. To you worship yobo ndo waile nitwana nie nake atutie kanisa yoba ni munene nawe munini na onaka uwe mwana wake munenge ndaya ila yikite hata imwe. Number 2, tuina makwenda maingi tuko mbioni tuseme tufanye kazi ya Bwana, wakati huo tuko mbioni kutimiza haja zetu sisi wenyewe na mwishowe tuibula nyamondo waombe. Let me tell you, mabata makuombe ambao scrape na mabata matuike ala Yehova ukunengete anjenda ila Yehova ukunengete nezo thisamewe mkawa kumwende. You see, the Bible says, seek ye first the kingdom of God. Na mondo asu angeonde mukeka hata mkanemwa. Kwa tani si anaome mando tiwa na mume waku sama anjenda thiva Yesu tani si anaka mando na yetu mando soma anjenda ila unengeto ya muka waku mweno kamuzi nundu wakanini sa amume menu meiba mwime pastor Asia Ngai andumete kwenu musame anjenda siaka menu na wimwe anjenda yambe ninye andika wa anjenda Elizabeth Mokomo Mutinda. Praise the Lord. Ndio wiwaambia kwete anjenda siakangi yuwekata shindwa katika jina la nani? La Yesu Kristo. Mweba ndio mwesova agenda ya mbosi iswaniwe na wiki wembe. Neva mbosi wakunda kuyani nikenda Yehova nduka muume tia usuma ntheonge. Praise the Lord.
Hiyo ndio njia ilivyo. Lakini kama hakuna mwingine, usumudhukume kwa kwenda kwao kwa Ngai. Maandiko mange imeasia na vingine vyote mtaongezewa. Nitwisi tuipikia kwenda ndo twaile. Na maandiko ni mwa otoni ndo tutulea kumapikia kwa kumenda. Lakini what if we obey this word? Atuitani sana TikTok ndo ikutuya. Tuitani sana sindilengi sio ndo tutagwa tutukwa tekiki chao kichoka. Na tuimeka otondo maandiko mange imatu yaite. Let me tell you, no more makanenga ni okusi wa wenu. No more makanenga ni okusi wa kidito chako. Na bandu bako wazia mamini watu endete makasi ya mamini wa muendete Ngai. Ni madhiko mea na mwiwite ando madhasia nganya ni wa muendete Ngai. Aingi madhenge makita kwazia Yoba ni wakitio mwenda na Musa. Lakini ukusi waku wawo ni landu maleo wetakana numendete. Maleo wetakana ni wamenda. Makite kwazia ni wa muenda Ngai. Nundu bai mundu umwenda hata mwendete Ngai. Praise the Lord. Nasuno ukusi wika wamu no. Mume ni wele kwazia mukawa wakwa kweli ni wa mwendete Yoba. Na mundu mkani wele kwazia mume wakwa ni wa mwendete kwa naundu nye wangu iye ndaye angua hata mwendete Yoba. Inde ni mwewe ola mundu mkana mundu ume mokita na mama ni muhimu no. Ezi kuibitha ni kanaka uko idho ndo mume ndeme tho mazeo. Ayuinde mama muzetu sundo kilia kao siana ya semba yu musenda atia na mama koto uibite adhiba yangu ukani ndo niwezi bala wewe kazia nikana inja maze baloke. Lakini wakali abika wakalili kanaone we mume wakwa akawa ninye ngwatania nao na keko wakali wecha na wakila ngoka sasa isobibo belima na mume na ndongwate numeneza neza ngwate inde azea wanaendelea mbio. Nduizi zile bongo kanenda asanga na ndongwate ni aidha mbio zinaendelea. Maze mbangi nyama wapika nguka ya mwizo. Ni mama isa niondo tuikuika hii. Asa hii ni kita kuzoka namba tite. Mume amwendi kaino mbendete muno we ano. Nuna etikila nipa luke. Oweze kana ni ngomanda ngokite. Asa mbona mama ono mukite Ngai muno. Ambe yako ya ni enywete. Aya muno asya mukawa kwa ambendete muno kweli tuwe mutange mama ndonge nomba na odita pastor. Wewe ni wezi otweka mutumia wanzama. Nundo anjenda ya mama ni musewe ba. Uso. Wekea option ya A-O-B. Kasele kange kebada ndwimeki. Ambia muzako tanisi na A-O-B. Indi weni wiwite indi. Na hivyo kukulia A-O-B ni chao mwekulia kumana no kuseo. Amen. Kama Enoko tembea na Bwana. Kama Enoko tembea na nani? W, worship God. A, attune yourself to God's purposes. L, love God. K, know God. And there's no way to know God unless using His word as well. Tusimame wote. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Amen.